Wewe kijana. Unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Naam. Unafanya nini? Hapa mzee. Yes. Eh? No. Wewe ni kibaka. Baba. Hapana. Ila. Nani huyu tena? Nilikuwa nanyapia tu baba za hizi. Hapana. Hizi nyumbani kwa watu. Hapana, wewe ni kibaka. Hapana mzee. Obe. Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Technofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hausimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DSTV. Moto hauzimi. Kama sio DSTV, potezea.